Ajungi cu somnul. Da, Wana kama kankara unakuja chai utai. Kanye supu hapo. Unakuja supu? Supu ya nini? Supu ya nini? Sasa ni ya ng'ombe. Eh? Ng'ombe. Sasa kama mwenyewe. Huko naenda chamiago. Chamia ndio fungua sasa hivi. Utakamata sasa hivi. Kwa hiyo kufungua sasa hizo na kamata. Na kamata. Na nani sasa? Kwa gari. Oh, yeah.